Kijana, karibu, karibu, karibu. Kijana, ingia. Ingia, umefika, umefika, umefika. Vua ndala na ukae hapo. Keti hapo na unieleze matatizo yako. Umefika, umefika, kijana wangu. Kijana. Kijana, umefika. Mimi ndo mganga. Mganga ndumbu hilo. Kutoka Sumbawanga mji msimapo unanijua. Kijana. Kabla ya yote, weka hapa kwanza ulichonacho ili wazee waweze kukusikiliza. Weka hapa ulichonacho chote. Chote ulichonacho weka hapo. Weka hapo, weka hapo. Weka yote. Weka yote. Haya sasa, kijana. Wazee sasa wanaweza kukusikiliza. Unataka ufanywe nini? Mganga, nataka nipate hela kama Bill Gates. Bill Gates? Ndiyo mganga. Acha upumbavu. Hanena kitu kama hicho. Fanya kazi, toka hapa. Toka hapa. Au nikugeuze chura sasa hivi. Toka!